sasa leo ndio tuko hapa na ndugu zetu ambaye wameenda wale mmesema hapa by Musalia and get Wetangula free, wameenda sasa. Sisi tunataka kujipanga because wameenda na sisi sasa tumepata viongozi wengine. Sasa sisi wote tunajua group birds of same feathers flock together. This watu wa Budalangi, today we are suffering because of floods kwa sababu ya William Ruto. Na watu wa Nyando, we are suffering because of William Ruto. Pesa ile ingekuja ijenge dams, zizuie mafuriko Budalangi, anachukua anapeleka Kimwareri na Arori 70 billion na wanaipa. Si tumekubaliana sasa hiyo ni group ya wezi. Na sisi wote tunasema tunaunga baba mkono. Tunaenda na baba mbele.